Assalamu alaikum, menza habari gani? Mbona tuna raha shko si chochi montini? Wa alaikum salam, namshukura rahmani. Dibu ya korona into zezo tamkini. Dibu ya korona, mbona yo misisi? Skukasa skuona, menza mpadurusi. Ila zire china, ifafetesho khiasi. Isa dunia nzima, inayo wasi wasi. Menza 7 days, manzo tuzahisi. Spendi hupa eti yawe na kodho hisi. Ewe meza buges mlaane ibirisi. Mera interneti coronavirusi. Audhu billahi simi na kuona. Simzaha wallahi maradhi ya corona. China yo ilahi rabbi moja subhana. Kumnambo habahi chafishe ya rabbana. Rabbi ya kudusi china kuruda kako. Chondro lele virusi na harisi ndako. Corona virusi dawa ye iko kako. Ya Allah shpehosi rabbi mahatindako. Ya Mulana Rabbi, ya Rabbana Hasbi. Moja chigargare maradhi ya corona. Ya Mulana Hasbi, ya Rabbana Rabbi. Moja chigargare maradhi ya corona. So ventu kuona zire bela tikiti. Sababu corona ifunzira miskiti. Habari misina kutamini momiti. Na kumera ina kamikpanzo wachiti. Hata na muini inaktianoa. Wamo majumbani nta inakulawoa. Mbena internetini wantu inakufowa. Afrika na uzunguni inakuzikanoa. Weenda numbani wa erezereri. Lumbani rahmani nalete ya kheri. Wallahi mtihani korona ni wereri. Ya Rabbi manani weche bushe na shari. Iko mere hata yo fungo wa kaaba. Menza tadharata hima chirete toba. Mina kuya wata korona soni dharba. Maana chaina mlata mana mama na baba. Ruda kamujitu korona ni adhara. Na makosa nditu chimansizo wahabu. Nika wante witu nani mbenye majibu. Tayarishizo chitu oko yomul hisafu. Hafidhiro sana timizo sadani. Jimtio ta'ala nani shoma saka. Ya Mawlana Rabbi, ya Rabbana Hasbi. Moja chigargare maradhi ya corona. Ya Mawlana Rabbi, ya Rabbana Hasbi. Moja chigargare maradhi ya corona. Manzowe nambira nizimpi dariri. Maana ni ibtira sisi hata kalili. Dibu ichingira we huoni dariri. Weta kuhimira paka wiki ya pili. Mazata kiwaichi
nafahama mbona dalili ye moyi ni mbavu kuwalana korona kanefu na miro fungamana nambira sahibu nita inatawa nafsula majibu kubadila hawa wote matabibu wahadire sawa traina tabibu ntasa traikunawa dari yangamire ni akhiri zamani hata minahire chirudeka rahmani ya mulana nabi ya rabbana hasbi moja chikarkare maradhi ya korona ya mulana rabbi ya rabbana hasbi moja chikarkare maradhi ya korona tasjilat 7 days.